Haya, ODM. Hapana, hapana watu wa Kilifi. Hiyo haijatosha. Si mnamjua mama anavyopenda. Hebu tujaribu tena. ODM. ODM. Sisi baba, Mheshimiwa Gavana Gideon Maitha Mung'aro, Mheshimiwa Gavana Abdul Swamad, wabunge wote ambao wako hapa, MCAs, coordinators, leo niko na furaha kubwa sana. Ile siku ambao tulikuwa tunaisubiri imefika, haijafika. Raha tunayo ama hatuna? Baba yuko hapa ama hayuko hapa? Jamani wana Kilifi, leo ni siku yetu kujigaragaza hapa na baba Raila Amolo. Baba ni wa kila mtu ama sivyo hivyo? Mimi ninachoomba ni kitu kimoja. Sisi watu wa ODM tukue na unity ama sivyo hivyo? Lazima tushikane, ni lazima tuwe kitu kimoja, kwa sababu adui yetu sisi tunajua ni kina nani. Ni wale watu wengine, si ni hivyo? Baba, nataka nikuambie tangu juzi tulipopokea watu wa paa kutoka kule na kuja katika chama cha ODM, wameanza kutetemeka. Ama hamujawaona? Wameanza kubabaika. Ama hamujawaona? Na sisi tunasema bado. Ama sivyo hivyo? Registration iko hapa na tutakwenda kurecruit watu wengi zaidi, na vita vitakuja 2027. Na hapa Kilifi County hakuna chama ambacho kitaringa. Chama ni chama cha ODM. Kwa kumalizia, kweli hapa kimpaka ni Magarini, lakini bado sisi Malindi tuna chembe chembe zetu. Na zile za Kilifi South, musisahau nyinyi mulinioa watu wa Kilifi South, tugawanye zile pesa. ODM. Haya ndugu yetu PK, tafadhali. Asante.